tukae chini tukubaliane ndio tuende kama kitu kimoja. Kwa sababu tukienda kwa ule mvutano wa ndio la, basi tutachoma Kenya. Tukienda mvutano huyu ameshindwa, huyu ameshinda, basi tuko kwa miaka miwili ambayo inabakia tupige kura ya 2022, kutakuwa na shida katika nchi yetu ya Kenya. Watu watatenganika kisiasa na wengine watatumia muda huo kujeza kuingiza siasa katika hali ya katiba. Mambo ya katiba hayataki siasa. Mambo ya katiba yanataka mwelekeo mpya. BBI, mpango huu wa kuweza kupanua na kujenga na kustawisha katiba yetu iwe nzuri zaidi, ni moja ambayo kweli Wakenya wamekuwa naisubiri kwa hamu na kuongea juu yake. Mimi naomba kwa unyenyekevu, namuomba Rais Uhuru Kenyatta aongoze kikundi cha viongozi ambao watakaa chini na kuchambua zile sehemu ambazo waelewi ama zina mvutano kidogo, waweze kurekebisha. Namuomba Uhuru Kenyatta achague viongozi, yeye aongoze akiwa na naibu wake wa rais, akiwa pia na mheshimiwa Raila Odinga, viongozi wa vyama ambavyo vinawakilishwa kwenye bunge, pamoja na viongozi wengine katika nchi yetu ya Kenya kama wakuu wa viongozi wa makanisa na kibiashara. Tukae chini kikundi kidogo, tujadiliane vile vipengele vyenye shida, tukubaliane, tukue na kile Kiingereza wanaita consensus, ndo tupelekee wananchi jambo ambalo limeiva. Mimi nataka kuwapa changamoto Uhuru Kenyatta pamoja na naibu yake William Ruto, amekuwa mkiongoza nchi yetu. Wananchi wanataka maendeleo, hawataki mvutano wa kisiasa. Ukiangalia katika nchi yetu, vijana wengi kwa hii miaka saba ambaye Uhuru Kenyatta na William Ruto wamekuwa ni kama chanda na pete, ni kama ndoa. Miaka saba hii Kenya imekuwa na vijana wengi hawana kazi na umaskini umenawiri. Kwa hivyo ninapigwa na mshtuko nikimwona William Ruto akizunguka huko akisema anaongea kuhusu hustlers. Na hao hustlers anaongea juu yake, yeye mwenyewe ndio amewaunda. Yeye mwenyewe ndio amewafanya wakuwe hustlers, kwa sababu alikuwa kwa ndani ya serikali angefanya mikakati ya kuwaondoa wasikue hao hustlers anawataja. Kwa hivyo yeye amewafanya kuwa hustlers, alafu anakuja kualilia hati nyinyi ni mahasla. Sijamsikia hao viongozi wa kura wakiongea kuhusu vile watainua uchumi. Ni siasa tu, hustlers ni nini, dynasty ni nini? Hakuna mtu anaongea kuhusu uchumi. Utainuaje uchumi uondoe tu kwa maskini? Hamna. Ni stories tu za kisiasa.